Kwa majina naitwa Ramadhani Tande, ni kocha msaidizi wa timu ya Silver Heroes. Sisi tumeweza kudominate mchezo kutokana na mchezo jinsi ulivyo. Tumeweza kushika mchezo, tuliona polisi ni wazuri, lakini sisi tutumia uwezo wa kuweza kuweka midfield katikati tuweze kucheza mpira. Kwa sababu ukizingatia mechi ya kwanza ya robo finali walitufunga goli 4. Tukakaa tukajiuliza kwa nini wametufunga na hii nusu finali. Tukaona tujipange mazoezini, tuje tukabiliane nao. Polisi ni wazuri. Lakini sisi tulijaribu kucheza mpira. Tucheza mpira ili kuweza kuwafungua waweze kuja kukaba. Ili sisi wakisha kuja mawinga zetu sisi waweze kutembea dribble mpira na kupiga mpira kati na tumeweza kupata penalty. Na penalty ilikuwa clear kabisa. Ah, tatizo ni kutengeneza nafasi. Unajua mafuadi huwa tunawaambia mazoezini, ukipata nafasi 2-3 jaribu kuibadilisha hiyo goli. Kwa hiyo umakini wa mafuadi, lakini pia na mabeki wa polisi nao ni wazuri. Na mpira ulikuwa ni mgumu nusu finali. Kwa yote kwa yote tunashukuru wamepambana wachezaji wetu, wameweza kufanya kipindi cha pili, wameweza kushambulia lango la polisi na tukapata penalti tukafunga goli kusawazisha. Kwa majina anaitwa Marius Makarius Komba, team captain wa Polisi Jamii FC. Ndio mlipata nafasi moja mkafunga, baadaye mkaruhusu goli mkaenda kwenye penalti. Mchezo kwanza ulikuwaje dakika 90? Mchezo ulikuwa wa pande zote mbili, hasa ukizingatia hatua nusu finali ni ngumu. Na timu zote zilikuwa zimejiandaa vizuri, ukiangalia Mungu alisaidia tukapata goli, lakini nao wakafanya comeback. Tumeendelea kupambana lakini ikatupeleka kwenda kwenye mikwaju ya penalti. Basi wao wakaweza kushinda kwa mikwaju ya penalti. Naweza nikasema good luck kwao Isevia Football Club, lakini bad luck kwa Polisi Jamii. Hatutaishia hapa. Sisi ni watu wa burudani kila siku. Tumejifunza kikubwa. Kwanza nitoe pongezi kubwa kwa mdhamini wa ligi, kwa maana ni muda mrefu kwa mkoa wetu ulikuwa umepoa. Lakini yeye akaamua kutoa ambacho alijaliwa na Mwenyezi Mungu, kusupport timu 10 kwa maana ya jezi na vifaa vingine. Ni kitu kikubwa na ni kizuri. Kwa hiyo rai yangu basi, kama kuna wadau wengine wajitokeze kwa wingi, wawekeze kwenye football. Football inaanzia levels ya chini mpaka juu. Kwa hiyo huku tulipo kwenye hizi ndondo ndo ambapo tunaweza tukavumbua player tofauti tofauti ambao wanaweza kutusaidia kwenye vilabu vyetu vya hapa na vingine vya nje ya mkoa. Kwanza napenda kujitambulisha kwa jina, naitwa Mr. David Richard Kapama, ni maarufu Igogoria Hakaya. Ya awali ya yote, napenda kuwashukuru timu zote ambazo zimeshiriki katika mashindano, na malengo yangu makubwa ilikuwa ni kuweka mji katika hali ya ushindani kwenye mambo ya sports na vitu kama hivyo, kwa sababu kulikuwa kumetulia. Na kwa kweli katika kipindi hiki cha mwezi mzima nimeona kwamba mashindano yametia hamasa, watu kama unavyoona wametikia kwa wingi na kwamba wamefurahia mchezo. Hivyo ndio lengo kubwa liko ni kuhakikisha kwamba tunatia hamasa kwa timu zetu kwa ajili ya kujiandaa katika mashindano yanayofuata. Kwa sababu hizi timu zote zilikuwa ziko katika mashindano mbalimbali, daraja la 4, la 3, la 2. Sasa wamejiandaa vya kutosha kwa ajili ya mashindano yanayoendelea.